Hello guys, welcome to Karimichem Show. We are back again with another interesting video. If you are new here, kindly subscribe to our channel, like, comment and share. And if you are returning subscriber, welcome back and thank you so much for your support. Tunawapenda sana, umetuonyesha a lot of love, umetu support. We don't take this for granted. Tunawapenda sana. As you can see, leo tuko kwa shamba, ni siku ya kuharvest kahawa, na ndio tunajitayarisha kuchuna. So ndio hiyo kahawa yetu, naona venye imeiva, iko ready. Ready to harvest. So tutachuna hii, alafu tutapeleka kwa buying center. So come along with us. Muone the car process venye we inaenda. It's ni season sasa ya kahawa iko kwa wingi. Ndio hiyo. Mnaona venye inakaa vizuri. Inapea mtu hata morali ya ku harvest. Alafu uzuri na hii hata si mrefu. Iko tu ni short. Hizi zinaitangwa Ruiru 11. The best thing with them, you need kushinda ume panda njuu. Hii tu hata uneza chukua kakiti ukae chini. Ukwe tu unazia first uku umekaa chini. Tunakuanga tu tu plant tufupi. Venye tu tunakaa hapa. So unaona venye kamebebana. Ni kandogo mbati kamebeba. Branch kama hiyo moja inaweza toka 5 kgs. So ukichuna tu hata plant mbili, uko na kamzigo enough ya kuuza. Alafu uzuri na hii kahawa, hata ikinget ripe sana, huwa haiharibiki, huwa haiozi. Ina maintain tu hiyo ngozi yake inakuanga ngumu. Hiyo ndio uzuri sasa ya hii kahawa. Yenye inaitwa Ruiru 11. Haiharibikangi haraka. Cheki hiyo. Wa? Hey. Nakwambia inakaa vizuri. Inapea mtu hata nguvu ya kuichuna. Ukishikilia hiyo mti moja, kuna mzigo inafu ya hiyo siku. So even with just a few plants, hapa utakuwa unauza kilo zako kadhaa na zinakuletea pesa mzuri. So wenye wanauliza kenye wanaweza invest nayo. Kitu yenye wanaweza invest nazo kahawa ndiyo hiyo. Unaweza panda kahawa. Na itakuwa ina generate some income. Alafu uzuri tena, isi kitu ya kushindanga hapo umeati umeikarisha. Ukisha ilimia, ukisha panda, uweke mbolea. Uilimia vizuri, you're going to go. So, hiyo ndiyo enye tumechuna leo. Ndiyo hapa kwanza ukisha fika kwa factory, unaimwaga. Unachagua, ikiwa kuna zenye hazijaiva vizuri, unazitoa. Ikiwa kuna zenye zimekauka, pia unatoa. Hizo utauza later, zenye zimekauka, tunauzanga later, zikiwa dry. Zenye hazijaiva pia tunatoa, tutazianika zikauke, tutaziuza pamoja zikisha kauka. So hapo hata hatunjakaa sana, nchu tulikuwa tumechuna ile yenye imeiva. So tumetoa tumatawi, tule tumclean kamonja. Alafu sasa tumechekiwa,
tumeambiwa we are good to go, so tunarudisha kwa ngunia. Tusharudisha kwa ngunia, tukapimiwa, alafu tumekunja, tumemwaga hapo. So the first process unazimwaga hapo, si unaona venye zinateremka? Ndizo hizo. Ndio hiyo kahawa inateremka, alafu huwa inafuatwa na manji. So manji inakunja ikizimwaga. So in descendant kwenda na huko nyuma, after ime prosesiwa, tuone kunaenda anji. Na hapo sasa ni kama katrench kenye kanapeleka, hizi ni waste.